Hi. Hi. How are you? Fine, you? I'm fine. What's your name? Munira. And yours? My name is Hamoud. Hamoud, nice name. Thank you. Yeah, is actually, it like a nickname or something? Hamoud? Yeah. People really like call me Hamoud, but my real name is Muhammad. Muhammad. So they like Mtume. The Hamoud. Mtume? Mtume wa wapi jamani sijato. Mimi sijatumwa kufanya kitu chochote. Lakini Muhammad ni jina la Mtume. Ah, ni kweli. Muhammad ni jina la Mtume, lakini mimi si Mtume, sijatumwa. Ushaona? Ushaona. Kwa hivyo umetokea wapi? Nairobi. Like, unaishi wapi? Naishi kule USAU. Oh, unaishi USAU? Okay. Wewe uko Nairobi? Mimi kwa sasa niko Nairobi, nasomea JKUAT. Nafanya business in JKUAT. So kwa sasa, so kwa hivyo like nimemaliza kama 3 years in JKUAT. Na wewe unafanya nini like USA? Do you study? Nasoma. Oh, you study in USAU. Yeah, I do business. And I'm in my fourth year. So your fourth maliza, year? Karibu. So, mi kwa hivyo niko chini yako, eh? Sijui. Takuwa like kwa utamaliza, mimi takuwa bado niko nyuma. Haina neno. Ama ini issue hiyo takuwa? Si issue like kuna vile, wajua, soelewa tena. Takuwa sikujua, hiya labda, wezi jua. So, kwa kimaliza mbele mbele ndo hivyo, usha kuenda. Mi bado nangangana tupaye. Kweli. Nategea, nategea nini, takuwa kuisha. So JKUAT wafanya, do you do like businesses ama wasoma tu? Actually, sidhani, mimi sisomi peke yake. Like wajua unafaa kujinvolve in many things, eh? So currently I like cooking. Sometimes I cook for business, by the way. I enjoy cooking. Wow. Do you like cooking? It depends what you. Oh, do I like cooking? Yeah, you. You can spend, you know. No. Because hiyo ni kazi ya mwanamke wa sasa. So Weekend. Basi utakuwa mtu mzuri. Utaslide hapa. Mimi nitakuwa nakupikia kila kitu. Asubuhi breakfast on bed, sijui. What do you like cooking? Actually you mention it. What? What do you want me to cook for you like one time? I like cheesy things. Oh, cheesy things. Oh, there is this food I ate. It was so nice, cheesy by the way. What's it called? It's called cheese tao. Cheese that's tao. That's the name. Cheese tao. So I think that's you like already it. Cheese. Yeah, yeah, cheese. I think I would like it. So you can actually make that? Yeah, I can make that. Oh. Sure, it's not even hard. Oh. So what other hobbies do you have apart from cooking? I enjoy dancing, by the way. Really? Yeah, I enjoy so dancing. You go out or something, you know? Yeah, I go out, but not like every time. Uh-huh. Once in a blue moon, I don't really enjoy the mood at the club. So what do you? Oh, you're more of like let's sit home kind of person. Yeah. Watu waku chill. Too. Watu waku chill. Chill too. Yeah, that's nice. Do you have siblings, ndugu, nini? Yeah, I have a sister. Oh. I have a sister, we're only two of us. Oh, wow, that's nice. Yeah. So you're the firstborn, I'm assuming. Yeah, I'm the firstborn. And you? Yeah, I'm the firstborn too. We're five in my family. Oh, that's good. So I'm the first one, then I have my other siblings. Two small brothers and two small sisters. That's good. Yeah. So, like, do you live, your parents live here, like? You stay with your parents? No. I stay alone. I oh, don't you stay with alone. My parents. Yeah. My parents stay in different places. Niko peke yangu. Or should I say niko solo? Solo. Hey, no, no, enjoy food yako. Yeah, what a hunch. Mimi nafikiri yangu iko sawa. Dakika tangu sijafikia hata katikati. Mbona wala pole pole? Swahili tena, lazima ule kistaarabu, ushaelewa? Unaonea haya. Ah, kuna kistaarabu. Kwa sio unaonea haya? Unaonea haya. Maana naona kama mimi nina kuintimidate vile. Jamani.
Mimi nafikiri umpendeza. Asante. Oh, ndio maana basi labda wasi. Nafikiri lakini umpendeza. Kwa hivyo ni nafikiri. I'm still thinking about it. Okay. Okay, you keep thinking about it. But naona kuna potential by the hapa. Mbaya sana. Wewe unajua Mungu ankupangia nini? Are you Muslim or something? Eh, lakini unaitwa Muhammad. Lakini wewe unajua kuna mtu anaitwa Muhammad the handsome Muslim. Kweli kuna Waislamu jina sio? Labda mtu tu ampenda jina Muhammad akajiita Muhammad. Ah, ni Muislamu. Mashallah. Ama na kadhibu sio Muislamu. Kwa ni Muislamu ana yafahuka bi. Na kuna vile labda wewe mimi sasa nina hijab. Obviously naona kama Muislamu. Kweli lakini. Sasa wewe ulikuwa unapenda wasichana like what type of girls are you into? Mimi naona vile wewe ulivyo tu. Ah, shati ya tiki jamani. Toto mtrakt. Nasi, wanitia haya. Haa. Mwasi, napuwe chakula chako vizuri. Jio kaputisha huku.